The Pharmaceutical Society of Kenya is addressing issues stemming from Shalom Hospital in Machakos County, where a seven-month-old baby died after receiving a lethal injection. Let's cross over and listen in. Basi kwa ufupi tu kile ambacho daktari ambaye pia ni mwalimu wangu daktari Silvia Opanga alikuwa anasema ni kwamba katika hospitali si kitu ambacho hakifanyiki. Utapata kwamba mara kwa mara kutatokea na shida ambayo inahusishwa na dawa ambayo mgonjwa anapewa, ambayo kwa kimombo tunasema medication errors, saa ingine huwa zinafanyika. Lakini kuna mwafaka ambao lazima ufuatwe wakati kuna tatizo kama hilo limetokea, ambalo sasa kama kwa katika hili tukio ambalo lilitokea jana, tuliweza kuona kwamba yule mtoto ambaye tungependa kutoa rambirambi zetu kwa familia, ambalo ni tukio la kuhuzunisha sana. Yule mtoto ambaye alipoteza maisha yake alikuwa amepewa dawa ambayo inaitwa morphine, ambayo saa ingine inapunguza uchungu. Lakini tunajua kwamba hii dawa pia ina madhara ambayo yameweza kuhusishwa nayo. Kwa hivyo wakati dawa kama hii inatolewa, kuna mwafaka ambao unafaa kufuatwa, na kuna lazima awekwe pale, aangaliwe, afanyiwe ile ambayo tunaita monitoring. Ndipo kama hii madhara itatokea, kuna vile ataweza kutibiwa. Na katika hospitali utapata kuna zile madawa ambazo tunaita antidotes. Na hospitali ambayo wanapeana dawa ya morphine, lazima wawe na dawa nyingine ambayo inaweza kushughulikia hizi athari za morphine, ambayo inaitwa naloxone. Hiyo hauwezi kupeana morphine bila kuwa na naloxone kwenye hospitali. Kwa hivyo tunasema kwamba ilikuwa inahitajika kwanza kabisa, kama huyu mtoto alihitaji morphine kwanza, kuwe kuna naloxone pale, alafu akae pale afanyiwe monitoring, na kama ataweza kuanza kuonyesha ishara kwamba kuna madhara, aweze kupewa hii dawa ambayo itaweza kupunguza makali ya zile ishara. Na kitu kingine ambacho ningependa kusema, ambacho pia ndio huwa tunasema kwamba kuweza kutoa hizi huduma lazima uwe umehitimu na taaluma ya juu, ni kwamba kuna madawa hata ambayo yakipewa pamoja yanaongeza makali ya madawa mengine ambayo tunaita interactions. Kwa vile tunasema naloxone inapoesha makali ya hizi ishara za morphine, kuna zingine ambazo ukipeana inaongeza. Kwa hivyo hatuwezi kujua kama labda kuna dawa nyingine ambayo imepewa ambayo inaongeza hizi athari za morphine. All right, the Pharmaceutical Society of Kenya just giving their take on the much discussed Shalom Hospital, which has thereby been, it has been suspended, the functions at that particular hospital, in terms of what happened most recently and also